kauli yako kwenye uchambuzi wa magazeti. Hello Mitume Radio. Ayo Mitume Radio. Mzee wangu karibu sana. Ndio huyo sasa mzee miaka 52. Mhm. Sasa mimi napo ingia kwa mchacha ya. Yes. Sasa mimi naona kwanza mambo ya ufisadi ya Kenya Power. Ehe. Sisi wanyaya kitu mshuri wanyoifanya ufishaji wa shibwe na waweto wengine kwa sababu sisi kupata hii moja nyanyaya ya shima hii nipayata sisi kwetu huku. Ehe. Na watu wanyanda kufanya ufishaji hapo shio mshuri. Na jani nilikuwa kwa shibi uyulinga nyika hapo nyumbani. Yes. Yani wana huyu Barrack Obama ajiongea mambo mshuri ya ishi nyanyi huyu kinyaja ayafu nya huyu nyanyi wetu huyu msha huyu wetu huyu raia waifanya njama mshuri kukaa pamoja kuunganisha wanya Kenya nyaifu ya iya Obama akini sasha wachayua huko kihoma behuwa kishumu kwa kwa ya waisema ati haku waisayamia hata kusemako wawa yu wawa yu hata kusemu aja kuwasha ya mia chuku shema wawa yuwa aja waongeshe maka ya mufai ni hapo kichoko akini sasa sisi nyashuku ya ikuja kushinjua mambo mayuyi sasa mimi ifatia kipindi kashema mshui tanyo nyajua huyo ya isho pama ikuja nyanyi kasema ni mshui tanyo sasa sisi India Kenya tunyachaka kikwenye amani mshui ya mimi nyafuyaya sana hui ni mwisho wa miaka mshinyambi kutoka kwa mboi kwa bambu ya shema mtume yetu nje yetu asante sana ati kwa bambu aya mzee na yunda siku yangu hapa. Alright, asante sana. Anasema namna gani? Morning Ella, mnashukuru Mungu ameniamsha vyema na kupata poa hadi tamati lizo tarbo. Good morning. Hello. Anto. Baba. Mambo vipi bwana? Nipo salama sana PK. Era chini ya maji wala kashaka. Watu mambo yuko na gasi. Nimeibuka tena baba. Nashukuru bwana pia kwa kufika hapo hewani. Ehe. Kuna fit bwana, unaona mambo ya handshake imechangia pakubwa sana. Ehe. Ikafanya hii PK ikasimama. Muhimu sana. Mimi naona kwamba kama mtu unaweka mwanzo kisasi itafika mahali pengi pao kose mtu ambaye atakusaidia. Mhm. Hiyo uhusiano ya bwana mheshimiwa nani rais wetu nchi ambaye ni Uhuru Kenyatta pamoja na Raila imechangia pia paka huyu mstaafu ambaye alikuwa rais wa Amerika Obama ku, pia kuonekana kwamba akasikiza na kuwapa hongera. So pia mimi nimeshukuru hayo na wacha nje endelee hivyo. Alright. Handshake muhimu. Muhimu sana. Handshake muhimu inasifiwa hapa. Pia naangalia hapa nasema Pastor Richard kutoka Mwini Center sema kwenye magazeti Obama hana maana. Alipokuwa rais wa taifa la Marekani hakutusaidia wanakaa wa Kenya wacheni ufisadi. Alright? Kauli yake baba huyu hapa. Hello. Hello. Yes. Habari ya leo? Nipo salama sana mkuu wangu. Ya nami niko salama kabisa. Nyafe tusongwe kutoka Rukaribani Pepa. Karibu sana na kauli yako kwenye magazeti. Handshake hii inasaidia wapinzani. Ehe. Lakini handshake hii inasaidia wenye wako ndani ya serikali. Hapo ni walikuwa nyuma ya naibu wa rais. Mhm. Unaona hao ndio wako na tension. Mhm. Ni wapinzani sisi ndio tuko na raha. Alafu pande ya kikombe. Mhm. Mimi nitakia kuresha. Kwa sababu wale wengine wapinzani wetu walikataa kufungua saba papa tuone kama ameongoza. Sasa si ndio waunga mkono kwa sababu walichukua ni sawa. Alafu pande ya Obama. Mhm. Bebe wakati yenye alikuwa rais alikuwa na mamlaka anasaidia lolote kile. Yes. Lakini kuja kusindua kama watoto wanacheza ama kusindua vitu kadhaa ambapo anasindua kwao Nyanza penye anatoka, hiyo si kutusaidia. Angesindua kama barabara moja tuseme barabara Obama Highway, hiyo tungesema tungeshukuru. Lakini sasa ningetarajia tena angesema 2022 nakuja kusimama urais ningempongeza, lakini sasa alienda tu bila kwa akatuacha sisi tukapinzani. Tukiwa tunaangaliana sisi wenyewe kwa wenyewe. Tuko pamoja. Alright, asante sana. Obama Highway. Asante sana kwa maoni yako lakini. Haya wa Kenya mtalimaliza. Eti France walikataa kufungua saba. Hello. Haya. Haya, nimefurahi sana kwa kutiwa mbaroni kwa wakuu wa Kenya Power. Huyu ni Nix wa Ring, eh? Hello.
na simu yake inakatakata. Haya, tena ni wengine ambao wanasema nimefurahishwa sana na vita dhidi ya ufisadi, natumai mbona inakwama tena. Anasema vita dhidi ya ufisadi vinaendeshwa. Ni mama Aidha amefurahishwa na hilo. Wanafaa wachunguze ni akina nani walipora hizo pesa kuliko kusema Kenya Power. Ruziwa Sibanga. Okay. Hello. Haya. Sijui unasemaje kauli yako kwenye magazeti. Hapa ndiyo unapokea msikilizaji ndani ya Mitume Radio 89.7 FM. Hii ndio sauti yako. Mimi naitwa Anthony Elam. Toa kauli yako kwenye uchambuzi wa magazeti. Hashtag ya karibu Obama karibu Dala ndiyo ilikuwa inatembea jana pia sana. Hello. Kuka. Mtakuru kidogo ni mwalio sawa. Karibu papa. Kuna kitu imenikera kidogo. Kidogo tu si sana, lakini kidogo tu kitu imenikera sana. Yaani, unajua angekuwa wewe kitu wa nyuma, angelikuwa ameshikwa tu kitambo na kuwekwa kwa kari kama kunia tena kupikwa kabisa na kuwekwa ndani kabisa na kuwekwa kufunga pigwa na kuwekwa. Huyo mtu mwenye alikosa huyo kwa nini anapikwa faini ya shilingi 1200? 1200 ni kitu gani bwana? Kuka hii watu wanachezea Kenya sana. Hii mtu akikosa kama huyo washikwe tu na kuwekwa ndani. Hiyo kuka. Asante sana kuka. Haya, naangalia kwenye Twitter kuna vioja vinafanyika hapa. Kuna watu walifanya vituko sana kuhusiana na ujio wa Obama. Kuna watu walifanya vituko sana. Kuna jamaa aliamua tu kukalia pikipiki, akimbia nayo kwenye street bila kujishika mahali popote hivyo, anahanga na anaruki, anasimama, anafanya sijui nini. Yaani kuna watu vioja. Na kuna watu walizuazua baada ya kutopata nafasi ya kuingia katika sehemu ambayo alikuwepo Obama. We need to talk about this very conjugal and jolly visit. Alright, kauli zenu kwenye magazeti nishazipokea. Toa kauli yako kwenye uchambuzi wa magazeti.